Serikali za Israeli na Lebanon zimekubaliana kuanzisha mazungumzo ya ngazi ya juu kufuatia mashauriano ya awali yaliyofanyika mjini Washington nchini Marekani, yakisimamiwa na serikali ya Marekani kama mpatanishi. Hatua hiyo inaonekana kuwa jaribio jipya la kupunguza mvutano wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa na historia ndefu ya uhasama wa kisiasa na kijeshi. Mazungumzo hayo yanatajwa kuwa ya kwanza ya aina yake katika kipindi cha miongo kadhaa, hasa yakilenga masuala ya usalama mpakani pamoja na mustakabali wa kundi la wanamgambo la Hezbollah. Kundi hilo lenye nguvu kubwa nchini Lebanon linahusishwa kwa karibu serikali ya Irani na kwa muda mrefu limekuwa likichukuliwa na Israeli kama tishio kubwa la kiusalama. Kwa mujibu wa maafisa wa Israeli, moja ya malengo makuu ya mazungumzo hayo ni kuishinikiza serikali ya Lebanon kuchukua hatua madhubuti za kulipokonya silaha kundi hilo la Hezbollah. Israeli inaamini kuwa uwepo wa silaha nzito mikononi mwa kundi hilo umechangia mara kwa mara kuzuka kwa mapigano katika mpaka wa kusini mwa Lebanoni na Israel. Hata hivyo, suala la kulivulia silaha kundi hilo linaonekana kuwa gumu na lenye changamoto nyingi. Ndani ya Lebanon, Hezbollah si tu kundi la kijeshi bali pia ni chama cha kisiasa chenye uwakilishi bungeni na kinachoungwa mkono na sehemu ya jamii. Hali hiyo inaifanya serikali ya Lebanon kukabiliwa na ugumu wa kuchukua hatua kali dhidi ya kundi hilo bila kuathiri uthabiti wa kisiasa wa nchi. Wachambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati wanaeleza kuwa mafanikio ya mpango wa kupokonya silaha Hezbollah yatategemea mambo kadhaa, ikiwemo shinikizo la kimataifa, uwezo wa serikali ya Lebanon kuimarisha mamlaka yake ya kiusalama, pamoja na nafasi ya Iran katika mzozo huo. Wengine wanaona kuwa bila makubaliano mapana ya kisiasa katika eneo hilo, hatua hiyo inaweza kuwa ngumu kutekelezeka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kuanza kwa mazungumzo kati ya Israel na Lebanon kunatazamwa kama ishara muhimu ya diplomasia inayoweza kufungua ukurasa mpya wa maelewano kati ya eneo la Mashariki ya Kati. Ikiwa yatafanikiwa, mazungumzo hayo yanaweza kusaidia kupunguza hatari ya migogoro ya kijeshi na kuleta mazingira bora ya usalama katika mpaka wa nchi hizo mbili. Hii ni Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.